Naitwa mhandisi Eric Samuel Sumari, natokea kitengo cha mauzo. Napenda kuchukua nafasi hii kuwafahamisha kiuchache baadhi ya mabati yanayopatikana katika kiwanda chetu cha Alaf. Tuna magrupu manne ya mabati ambayo yanapatikana katika kiwanda cha Alaf. Grupu la kwanza ni mabati ya migongo mipana. Kwenye grupu hili tuna mabati ya Tech Deck, Max Cover na Cover Max. Tuna grupu la pili ambalo ni grupu la mabati ya migongo midogo. Kwenye grupu hili mabati yanayopatikana ni mabati ya Resin Coat pamoja na Simba Dumu. Grupu la tatu ni grupu la bati la Kigae. Tuna mabati ya Versatile pamoja na Roman Tile. Grupu la nne ni grupu la bati ambalo lipo kwenye mfumo wa Kigae ambalo liko na Stone Coated kwa juu. Cover Max ni bati lenye upana halisi kabla ya kuezekwa wa milimita 869 na upana wa milimita 812 baada ya kuezekwa. Bati hili lina migongo minne, linapatikana kwenye geji 28 na geji 30 tu. Bati la Cover Max linaweza kutumika katika nyumba za kuishi, katika viwanda vidogo, katika majengo ya kibiashara na majengo ambayo mlalo wa paa lake sio mkubwa sana. Pamoja na mabati yanayopatikana Alaf, Alaf pia tuna viambatanishi au kitaalamu tunaviita ni accessories, ambazo ni kofia au ridges, valves, gata, flashings pamoja na screws ambazo tunaziita fixed tight kitaalamu, ambazo tunashauri mabati haya ya Alaf yafungwe kwa kutumia fixed tight. Tunashauri kutumia fixed tight kwa sababu ubora wa fixed tight ni wa hali ya juu sawa sawa na ubora wa bati la Alaf. Kumbuka kuwezeka na Cover Max ni zaidi ya paa. Ni bati lenye rangi ya kudumu. Ukiweka, umeweka.